بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بشكري نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتاء عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume muhammadi salllah laihi waalihi wasalama kwanza kabisa assalamu rahmatullahi wa wabarakatuh katika mazungumzo yetu yaliyopita tuliangalia au tulithibitisha kwamba na hususan tulikuwa tunajibu na kuwaelezea wale ambao wanapinga siku ya kiama kwamba hakuna siku ya ufufuo kwa sababu wao walijua kwamba mwanadamu ni yule ambaye ameundwa na vile viungo tulivyovitaja yaani viungo vya mwanadamu na huyu mwanadamu baada ya kuondoka katika dunia hii yaani baada ya kufariki basi vile viungo vikaingia ardhini inakuwa ndio kwa heri hakuna kufufuliwa tena kwa sababu hawa ambao wameshikilia haya wakadhani mwanadamu ni mkusanyiko wa hivyo viungo lakini sisi tukasema kwamba kalla sio hivyo kwamba mwanadamu ni mkusanyiko wa viungo bal hivi viungo dhahiri tunavyoviona hivi ni kama kifaa lakini kuna kiini na tukasema kwamba kiini cha mwanadamu ni nafsi kwa hiyo hivi viungo vinafanya kazi vikiifanyia nafsi lakini uhakika wa mwanadamu ni nafsi kwa hiyo tukasema kwamba hata masala ya ufufuo ni kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala anapomfisha mwanadamu ile nafsi mwenyezimungu anaihifadhi na tutakuja kuona kwamba wale malaika ambao wana mwenyezimungu amewapa kazi hiyo baada ya kumfisha mwanadamu ile nafsi inachukuliwa na kuhifadhiwa mahala fulani au kwenda sehemu fulani sasa kinachobaki ni kiwiliwili kwa hiyo mwanadamu nikasema kwamba yeye ana ameundwa na vitu viwili vikubwa kitu cha kwanza ni nafsi na kitu cha pili ni mwili kwa hiyo albadanu fi khidmati nafsi mwili siku zote unahudumia nafsi kwa hiyo nafsi ni kama amir inaamrisha mwili wa mwanadamu lakini hiyo nikasema kwamba haitoshi tukirudi tutakuja kuthibitisha swala hili kwa mjibu wa akili kwamba akili inaonaje au akili ina hukumu vipi lakini kasema ile akili ambayo itakuwa tayari kuyajua mambo itakuwa tayari kutadabar itaweza mwisho kufikia natija ya kwamba ni kweli mwanadamu kama mwanadamu unapomwona usizani kwamba mwanadamu ni hii minyama aliyonayo na hivi viungo alivyo navyo bal kuna kitu kingine ambacho sisi hatukioni ila tunaweza tukakihisi na ni nini ni nafsi kwa hiyo mwanadamu binafsi walaisa bilbadan lakini pia tutakuja kuthibitisha kwamba kwa mjibu wa aya za mwenyezimungu subhanahu wataala kwamba je amezungumzia swala hili kwamba mwanadamu ana kitu kingine ambacho hicho kitu ndicho ambacho mwenyezimungu subhanahu wataala anakichukua na kukipeleka mahala fulani insha allah hayo tut, tutakuja kuyaona lakini ndugu yangu mwislamu kwanza tuthibitishe nafsi kwa mjibu wa akili na swala hili kwa kweli maulamaa limewasumbua sana kuweza kuthibitisha maana wakati mwingine ndugu zangu waislamu jambo la weza likawa liko wazi lakini ule uwazi wake yani endapo mwanadamu atafanya inhirafu kidogo mwanadamu akatoka katika mstari kidogo basi mambo yote yataharibika mfano kama swala hili kwamba mwanadamu si kwamba ni mifupa hii bali mwanadamu kuna kitu cha thamani alicho nacho na chenyewe ni nini ni annafsi swala hili bila shaka laweza likawa ni, ni swala ambalo ni wazi kwa kila mwanadamu lakini mwanadamu akishawishiwa kidogo na baadhi ya mambo basi lile swala ambalo lilikuwa ni katika mambo ya wazi litageuka na kuwa katika mambo ambayo ni yani yanamtatiza kwa sababu kama hawa ambao wanapinga kiama na siku ya ufufuo kwa sababu wamejichanganya kidogo yale ambayo yalikuwa wazi kwao hapo hapo yakawa ni magumu na wakawa hawezi sasa kuweza kupambanua yale ambayo yalikuwa ni mepesi kwao lakini maulamaa wamejaribu kutoa baadhi ya mifano ambayo inaashiria kwamba nafsi ipo mfano wa kwanza ndugu zangu waislamu ni kwamba wamefanya utafiti kwamba mwanadamu siku zote yuko katika mabadiliko la shakka wala raiba fihi kwamba mwanadamu kuna mabadiliko fulani ambayo yanapatikana kwake hata ma atiba matabibu madokta wanasema kwamba mwanadamu kila baada ya miaka kumi kuna mabadiliko fulani ya seri za mwilini zinaondoka ima zinakufa zinakuja nyingine lakini hapo hapo vile vile tunamwona mwanadamu huyu ambaye amezaliwa yuko katika ile hali ya kukua na kubadilika mpaka anapokuwa mtu mzima Ali Mawla, Ali sasa huku kubadilika maulama wanasema na kila mmoja anahisi kwamba walakina kula wahid minna yahisu biana nafsah baqiya thabita fi dawama tilka taghayurati aljismiya pamoja na haya mabadiliko ambayo tunayahisi kwamba alikuwa mdogo alikuwa na miaka mitano amefikia miaka kumi kutoka miaka kumi mpaka ishirini mpaka kuwa mtu mzima hayo ni mabadiliko na vile vile baada ya miaka kumi zile seri zinafanya nini zinabadilika lakini kila mmoja anahisi kwamba ni yule aliyekuwepo hakuna mabadiliko yaliyojitokeza sasa wa yajidu an hunaka shayan yastanidu ilaihi jamicu halatihi min altufula waalshabab walkuhula wama ila dhalik kwamba yale mabadiliko bila shaka kuna muhimiri mmoja huo muhimiri ambao umebeba yale mabadiliko kwa sababu huu ni mwili na mwili unahitaji kubadilika na haiwezekani hu mwili ukabadilika isipokuwa lazima kupatikane mhimiri fulani ambao umebeba yale mabadiliko sasa huo mhimili kwamba kuanzia utotoni yale mabadiliko ambayo yanapatikana ni yule yule akiwa kijana atahisi kwamba ni mimi ambaye nilikuwa mtoto akiwa mtu mzima atahisi kwamba ni mimi ambaye nilikuwa kijana unaona ina maana anahisi kwamba hakubadilika kilichobadilika ni nini kilichobadilika ni viungo kuwa mrefu kunenepa na kuongezeka baadhi ya vitu lakini ni yeye yule yule aliyebaki na kwa ushahidi ni kwamba mwanadamu akifanya makosa katika ujana wake na akafikia utu uzima atasema ni mimi ambaye nilifanya makosa kipindi fulani ni mimi ambaye nilikwenda sehemu fulani wakati fulani kwa hiyo hapa tunathibitisha kwamba kuna kitu ambacho mwanadamu alicho nacho na kitu hicho hakibadiliki kwa kubadilika mwili sasa kitu hicho ni kipi ni anafsi ni roho ya mwanadamu sasa huyu mwanadamu ina maana hata akifa hicho kitu ambacho ni mhimili kitachukuliwa na nani na mwenyezimungu subhanahu wataala kwa hiyo ndugu zangu waislamu hii ni dalili ya kwanza ya kuthibitisha kwamba mwanadamu ana kitu ambacho kipo wara adaihi yani kitu kiku, yaani hiki kitu ambacho kinapatikana ni tofauti na viungo vyake na hicho kitu ambacho kinapatikana ukiachana na viungo vyake hakina mabadiliko kwa sababu si kitu ambacho ni maadia kwamba ni kitu ambacho ni kama viungo waweza ukakishika hivi waweza ukakipunguza au kakiongeza lakini kinabaki kuwa ni mhimili wa mwanadamu ili kiweze kubeba yale mabadiliko ambayo anayapata mwanadamu sasa wale ambao wanapinga kuwepo Kiyama. kwa kutegemea au kwa kudhania kwamba mwanadamu ni mkusanyiko wa hiyo mifupa na minyama basi wao wanafanya makosa sasa hii tunawapa tambihi tunawazindua katika ile ghafula walio nayo wakaye wataamal wajue kwamba mwanadamu kuna kitu ambacho alicho nacho tofauti na hivyo viungo kwa hiyo wakiona mwanadamu amekufa na amezikwa vile viungo na mifupa na nyama alizonazo vile vinazikwa lakini hapo hapo kile kitu ambacho kilikuwa ni muhimili kinabeba vile viungo basi malaika anachukua kitu hicho kile ambacho mwenyezimungu alisema wanafahatu fihi minruhi na nikaelezea kwamba ina maana mwanadamu kuna jambo ambalo alilonalo na hilo jambo moja kwa moja mwenyezimungu anasema kwamba ni lake limetoka kwake mubashara lakini mwili mwenyezimungu ameuumba kutokana na hizi matirio za ardhi kwamba ukila vyakula yani nabiyullahi adam mmoja kwa moja mwenyezimungu alimuumba kutokana na udongo na baada ya hapo mwenyezimungu akaweka sstem kwamba mwanadamu apate vyakula na vyakula vyote ambavyo vinaliwa na mwanadamu vinatokana na ardhi kwa hiyo mwanadamu ale vyakula na hivyo vyakula vitakwenda kutengeneza zile mbegu ili aweze ku, kupatikana mwanadamu mwingine hiyo ni sstem ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala ameiweka kisha baada ya hapo mwenyezimungu kaleta kapurizia ndani ya kile kiwiliwili roho ambayo inatoka kwake sasa ile roho ile nafsi ndiyo ambayo ni mhimili wa haya yote lakini hiyo aya tuliyoisoma kwamba wanafahatu fihi ruhi hii ni aya mwenyezimungu subhanahu wataala ambayo inaonyesha kwamba kuna swala hilo kuna jambo hilo ambalo mwenyezi mungu analiweka katika mwili wa mwanadamu lakini kwa yule ambaye hana itikadi na Qur'ani moja kwa moja yeye aweza kukubali kwamba ni kweli kuna kitu ambacho ni muhimili wa huu mwili na kitu hicho atakijua vipi atakithibitisha vipi kwa kutumia hii dalili ya kiakili ambayo nimeweza kuithibitisha kwa hiyo bila shaka yule ambaye anapinga kuwepo kiama atambue kwamba mwenyezimungu anachukua hiyo roho hiyo nafsi hiyo mwenyezimungu subhanahu wataala atakuja kuihesabia kwa hiyo ukisikia siku ya kiama ni kwamba mwenyezimungu ataileta ile nafsi lakini kuna jambo lingine tutakuja kulielezea kwamba siku ya kiama siku ya ufufuo si kwamba mwenyezimungu atazifufua hizo nafsi tu bali sisi kwa mjibu wa mafundisho ya qurani ni kwamba siku ya ufufuo ni siku ambayo zile nafsi zitafufuliwa lakini mwanadamu atakuwa na kiwiliwili yani almaadu aljismani kwamba mwanadamu atafufuliwa akiwa na mwili sasa tutakuja kuelezea ni mwili upi ni mwili huu alionao ni ule ambao umekwenda ukachanganyikana na udongo au itakuwaje insha allah hayo tutakuja kuelezea katika kipindi chetu kinachofuata tumwombe mwenyezimungu subhanahu watacala an yajcalna min aladhina yastamicuna lqaula faytabicuna ahsana waila huna aqul lakm wasalamu alikum warahmatullahi wabarakatuh I'm in love.